ابن عبد المطلب na mimi ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abd al-Muttalib. Unaogopea nini watoto hawa watafukua na nini? Wa ana waliyuhum, na mimi ndio wali wao, tena wali wenyewe. Fi dunia wal akhirah, nakwambia fi dunia wal akhirah, hapa duniani wali wao na kule tunapokwenda mimi wali wao. Kwa hivyo ondosha wasiwasi mama, kakaa roho yako kuutulia, yupo wali. Katika sehemu ya mwisho ya kitabu cha ahkamu janaza, katika mambo ambayo ni bid'ul janaiz, tulifikia katika maudhui at-ta'ziyatu wa mulhiqatuha, mambo yanayohusiana na ta'ziya. Ta'ziya kama tulivyosema nyuma ni kumuazi mtu aliyepatwa na msiba, kama vile kufiwa. Na kumuazi maana yake ni kuikazanisha imani yake, yawezekana imekwisha legea kwa msiba aliyopata. Na unapomuazi unampa maneno ya kufufua imani yake iwe madhubuti, asivunjike moyo kutokana na msiba uliomfika, akakata tamaa, akajiona kama kaonewa, akayasema yasiyofaa na kufanya yasiyofaa. Basi ta'ziya ni kumuazi mtu, kumpa nguvu ya imani kwa msiba uliompata. Katika sehemu hii ya ta'ziya tulifikia katika nukta ya mwisho tuliyomalizia, ilikuwa nukta nambari 106 ambayo ilikuwa tahdidu at-ta'ziyati bi thalathati ayamin. Jambo lilozuliwa vile vile ni kuweka mpaka wa mambo ya kumuazi mtu kwamba mwisho wake ni siku tatu. Hapana, ta'ziya inaendelea na siku yoyote uliyokutana naye mtu aliyefikwa na msiba, unaweza kumtia nguvu ya imani yake kwa kumuazi. Sio kama siku tatu zikimalizika ndiyo basi hamna ruksa kufanya hivyo, ni uzushi. Mtume tumemwona amewaazi watu wa Jaafari, kwa baada ya siku ya tatu amewaazi. Na sasa tunaingia katika sehemu ya nukta nambari 107 katika mambo yaliyozuliwa vile vile katika jeneza, tarkul furush, ni kuacha matandiko ikiwa matandiko hayo ni mazulia, majamvi, mabusati. Allati tujalu fi baiti almayiti, ambayo matandiko haya huwekwa katika nyumba ya maiti. Lijulusi man yati, kwa ajili ya kukaa wale watakaokuja. Ila ta'ziyati, katika jambo la kuazi kutandikiwa mambo maalum watu wale wakifika wakae pahala maalum kuja kuazi. Kama tunavyozielewa kawaida, basi itikadi iliyopo ya uzushi ni kwamba vilivyotandikwa ikiwa ni mazulia, mabusati na vinginevyo, vitaachwa vile vile. Madhali vilitandikwa vitu vile kwa ajili ya kufa mtu, vitaachwa vile vile. Fayatrukunaha, wanaviacha watu vitu hivyo kadhalika kama vilivyo. Hatta tamdi sab'atu ayamin, mpaka vilivyotandikwa vile vipitiwe na siku saba. Itakuwa ni jambo la ugomvi mbele za watu kama watatandua chochote kile, mpaka ifike siku yao ya saba, ambao wenyewe wanaita leo tuna kunja jamvi, wengine siku saba, wengine siku tatu, na huthubutu kukunja chochote pale, mpaka iambiwe kwamba leo panafagiliwa leo matangani. Kwa hivyo panakunjwa jamvi mpaka ifike siku saba kwa watu wengine. Na kukunja kabla ya hapo ni uchuro, ni kitu cha itikadi, ni kwamba wewe unamchimba nani wewe, watakafu mwingine hapa kabla ya kumazika tanga. Hakata huwatwa vitu vile kwa muda wa siku saba,
ثم بعد ذلك كيش بعد هapo يزيلونها ndio walivyoondosha watu vitu hivyo. Baada ya siku saba ndio watu tena wanakunja jambo na kufagiliwa matangani, lakini kabla ya siku saba hakuna ruhusa kuondoshwa. Huo ni uzushi ambao baada ya Albani anasema kautaja vile vile uzushi huu kwenye kitabu Al-Madkhalu, umetajwa katika juzuu ya 3 sahifa ya 279 mpaka 280 pia umetajwa humo vile vile. Nukta nambari 108, at-ta'ziyatu ni kumuazi mtu bi kwa maneno marefu ambayo ni magumu kuyahifadhi. Yule no muazi tangu na hamu ya kusikiliza ta'ziya mpaka anachoka. Wewe unaye tu si kitu ambacho kimesuniwa hicho kutoka mtume. Mtume kitamka maneno machache tu. Kwa hivyo la uzushi jingine lilozuliwa at-ta'ziya tu ni kumuazi mtu aliyefikwa na msiba bi kwa maneno haya yafuatayo. Naanza kumwambia a'zamallahu lakal ajra, au tukuze Mwenyezi Mungu huyo ujira. Wa alhamaka sabra, na akupe ilhamu ya kusubiri. Wa razaqana wa iyyaka, na Mwenyezi Mungu aturuzuku sisi na wewe. Ashukra, kushukuru. Fa inna anfusana, kwa na hakika sisi wenye nafsi zetu. Wa amwalana, na mali zetu. Wa ahlina, na watu wetu. Wa auladana, na watoto wetu. Min mawahi billahi, ni katika mambo ya hiba ambayo Mwenyezi Mungu ametupa. Azza wa Jalla, mwenye nguvu aliyetukuka. Alhania, na hayo ni katika mambo ya hania, tepo kama ni hidayah tu. Wa awarihi, na vitu vya kuazimwa. Almustaudaa, ambao ni amana itakayokurejeshwa kwa mwenyewe baadaye. Mataaka bihi, amekustarehesha Mwenyezi Mungu kwa vitu hivyo. Fi ghabtatin, katika hali ambayo ni ya kuonewa maya. Wasururin, na ni hali ambayo ya furaha. Wakabdhihi minka, na kuchukua kwake Mwenyezi Mungu vitu hivyo kutoka kwako wewe. Anachukua lakini bi ajrin kabirin, kwa ujira mkubwa sana utakaopata wewe ukisubiri. Assalatu wa rahma, kuunganishwa wewe na mambo yako na kurehemewa. Walhuda, na uongofu, ndio vitu ambavyo vitapatikana. In ihtasabtahu, kama utataraji malipo kwa Mwenyezi Mungu. Fasbir, matisubiri mwenzetu wewe. Wala yuhbitu jazauka, wala isipromoshe ile papatiko lako ajuraka, kupromosha malipo yako. Fatandam, wakati huo utajuta wewe. Waalam, na pia ufahamu vile vile, anna aljazaa, hakika ya papatiko kwa ajili ya msiba. La yaruddu shay'an, hata ukipapatika vipi hairejeshi chochote. Wala yadfa'u huzunan, wala haiondoshi huzuni. Wama huwa nazilun, na lolote ambalo limeandikwa likufike itateremka. Basi fakaanna qad, imekuwa kama kwamba ni harfu ya qad, harfu ya tahqiqi kwamba lazima liwe. Hiyo moja. Ya pili katika nukta nambari 109, at-ta'ziyatu ni uzushi vile vile kumuazi mtu bi kwa maneno haya yafuatayo: inna fillahi azzaun, hakika kwa Mwenyezi Mungu ndiko kunakopewa mtu nguvu ya imani. Min kulli musibatin, katika kila msiba. Wa khalfan min kulli fa'ibin, na vile vile kuwekewa badili yake kwa kila kitu ambacho. Min kulli fa'itin, katika kila kitu ambacho kimempotea mtu. Faya lillahi, basi faida iliyoje uipatayo. Fathiku, basi kuweni madhubuti. Wa iyahu farju, na kwake Mwenyezi Mungu tarajieni mema. Fa innamal mahrumu, kwa hakika yule ambaye atakoseshwa. Man haruma thawabu, ni yule ambaye amekoseshwa thawabu, huyo ndio alionyimwa barabara.
chini katika maelezo hapo kwenye nambari moja na mbili anaeleza Albani ya kwamba istahsanahuma, amefanya ni nzuri sana taazia hizi fi sharhi shar'a, kwenye kitabu kilichoitwa sharhi shar'a, wa ghayruhu, na vile vile mtu mwingine amestahsan vile vile kuna nzuri sana taazia mbili hizi. Wal awwal, ile taazia ya mwanzo refu tuloisoma, ile taazia hii ruwiya, ilisimliwa ani nabii, ikaambiwa yatoka kwa mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, annahu, kwamba yeye mtume ati azza alimuazi bihi, kwa taazia hiyo Muadh ibn Jabal, ati alimuazi bin Jabal kwa taazia hiyo fibnihi, kuhusiana na kifo cha mwanawe Muadh ibn Jabal. Lakinahu, hadithi ipo, kina Albani wanaijua, wameiona, lakini tu hadithi yenyewe, lakinahu hadithun mawdu'un, ni hadithi ya uongo iliyopachikwa, si ya kweli. Watu waliitungatunga wakashakaiweka wakamsingizia mtume wa Mwenyezi Mungu bila woga wote. Wal akharu, na hii nyingine ya pili yake, ruya, imesimuliwa min taaziyati al-Khidri, kutokana na taazia ya mtu mmoja anaitwa Khidri, si Khidri yule mwalimu Nabii Musa, Khidri mwingine, biwafatihi sallallahu alayhi wasallam, kutokana na kifo chake na mtume alipoondoka duniani, alikuta mtu mmoja aitwa al-Khidri, ati inasemekana ametumia taazia hii ya pili, li ahli baitihi, kwa kuwaazi ahli baiti wake mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa, na hadithi hiyo vile vile dhaifun, ni hadithi nyonge. Zote mbili hizi haziwezi kusimama katika kutoa dalili, hazikubaliki katika hoja. Uislamu ni dini ambayo ina sheria, na sheria yake haikubaliki mpaka iwe madhubuti, sahihi, inafaa kusimamishia hoja. Sio kila maneno tu yakiambiwa kutoka mtume iwe tayari mtu anatumia kuatilia hoja, mpaka yawe yamethibiti, mpaka yawe sahihi, kwa njia ambazo wamekubaliana maimamu kwamba hapa sahihi itakuwa hadithi, na bila kutumia sharti hizi hadithi itakuwa imma maudhu' au dhaifun. Kama taqaddama, kama ilivyotangulia, atanbihi, unabihishaji alayhima juu ya mambo mawili hayo, fi ta'liqi, katika ta'liqi ala almas'alati, kwenye mas'ala nambari 112 kwenye sahifa nambari 165, akifungua mtu ataona maelezo yaliyokuja huko, kwa kupitia tu na kujikumbusha, na kwa faida ya wale ambao hawakupata kusikia habari hii ya taazia, asije akasema ya kwamba sasa mbona mnatubabaisha jamaa, maneno mazuri kama hayo kumuadhi mtu mnatambia ni uzushi vile vile, sasa tukaseme nini? Basi tunapokwenda kumuadhi mtu tuseme nini tena jamaa, mbona mnatubabaisha? Hayo mambo yapo, hadithi zipo zinakuja, halafu mtambia ya uongo, hadithi dhaifu namna hivi. Sasa basi mkitondoa juani, angalau tuwekeni kivulini. Naam, hiyo ndiyo haki ya Uislamu ilivyo. Haikatazi jambo dini hii, isipokuwa inampa mtu jambo lilokuwa bora zaidi kuliko lile ambalo limkataza. Kwa hivyo tukiuangalia ukurasa nambari 163 kitabu hichi hichi cha Modernize, kwenye nukta nambari 211 kidogo tutajikumbusha namna gani mtume kwa hadithi ambazo ni sahihi akitumia maneno ya kumuadhi mtu, sio mlolongo kama ule mrefu na maneno chungu nzima. Isikaeleweka dini hii kwamba kumuadhi mtu jambo zito, jambo kubwa, wewe hujui, wewe huwezi, wewe usende. Hapana, kumuadhi mtu ni maneno mapesi, kama mtu atakuhifadhi ya Kiarabu aliyotumia mtume, hukuweza kuyahifadhi hayo kumuadhi mtu hata kwa lugha yako ya Kiswahili bwana. Ima utakuwa na tafsiri ya mtume, au unaweza kuweka maneno ambayo ni ya busara, machache, mafupi, kiasi cha kumliwaza ndugu ya Muislamu kwa kumpa maneno ambayo ya kuitunza imani yake ile ikapata nguvu.
katika hayo basi, wayuzihim, yatakikana mtu kwenye kuwaanzi wenye misiba, bima yadhunnu, kwa yale mambo ambayo yeye anadhani, annahu yuslihim, ya kwamba yataweza kuwaliwaza maneno haya, wayakufu min huznihim, na kuwazuilia huzuni yao wasiendele nayo, wayahmiluhum, na kwamba atawabeba wao, itawapelekea wao, ala ridha, juu ya kuridhia, radhi kwa Mwenyezi Mungu, kwa mambo alifanya si makosa, kafanya jambo ambalo ni haki yake kulifanya, wasabri, na vile vile itawapelekea kusubiri, mimma yathbutu anhu sallallahu alayhi wasallam, tena amwambie maneno ya kumuanzi katika yale ambayo yamethibiti kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, asimsukumie maneno tu, in kana ya'lamuhu, lakini ikiwa atayatambua maneno hayo, mtume alimwambia nini mtu katika kumuanzi, kama anayajua atayatumia, in kana ya'lamuhu, ikiwa anayajua, wayastahdhiruhu, na anaweza kuihudhurisha pale, kayahifadhi barabara, anaweza kuyatumia maneno yale kwa lugha ya Kiarabu kama mtume alivyotamka vile, kama anayajua ameyahifadhi, atayatumia maneno yale, wa illa, na kama hayajui hayo ya mtume na wala hakuyahifadhi, fabima tayassara lahu, na achague maneno yaliyo mepesi kwake yeye, min alkalami alhasani, katika maneno mazuri, alladhi, maneno ambayo, yuhaqiqu algharada, yataweza kuhakikisha lengo la kumuazi mtu kwa kumliwaza limepatikana, wala yukhalifu shar'a, lakini atahadhari asende kinyume na sheria ilivyo, asimpatikie farumu ya maneno mpaka akawa anakwenda kinyume na sheria ilivyokuja. Wa fi dhalika, na katika jambo hili, ahadithun, zimekuja hadithi kadhaa wa kadhaa, kazitaja mbili tatu hapa. Al-awwalu, hadithi ya mwanzo iliyokuja kuonyesha dalili ya taazia ya mtume Mwenyezi Mungu, kuna hadithi ambayo yapokelewa, an Usama ibn Zaid, kutoka kwa Usama bin Zaid, mjukuu wake mtume huyo kwa mwanawe wa kulea, Zaidi ni Zaidi ni Zaid ibn Haritha, ambaye mwanzo kabla ya kushuka ya Qur'ani katika sura ya Adhabu, Zaidi huyu akijulikana kwa maarufu Zaidi bin Muhammad, kwa kuwa ni mtoto wa mtume hasa wa kulea, lakini baadaye Mwenyezi Mungu akakataa watu kupangwa nao watoto wa kulea majina yao baba zao, waitwe majina yao kwa majina ya wazee wao hasa waliowazaa, na kama hawajulikani basi wawe ni ndugu wa Kiislamu tu. Anaweza mtu akaitwa jina na ubini wake ikawa ni Islamu moja kwa moja, Uislamu ukachukua nafasi ya baba, lakini haifai kabisa katika Uislamu mtoto wa kulea ukamwita kwa jina lako wewe mlezi ikawa kama ni baba yake. Ni kosa hilo, kwa sababu baadaye kuna mauti, baadaye kuna hukumu ya mirathi, mtoto yule anaweza kupewa haki ambazo si zake kwa kudhaniwa kwamba huyo ni baba yake, kumbe si baba yake. Na wengine wakaja wakadhani kwamba ataoaje mtoto wake huyo anomlea hali ya kuwa mtoto wa baba yake huyu, au huyo baba mtu naye vile vile kama atampa talaka au kama atakufa mwanao wa kulea yule na alikuwa na mke, baba yake yule anaolea kabisa ana haki ya kumuoa mtoto. Wasije wakasema kwamba itakuwaje huyu mtoto wa mwanawe, si mwanawe kamlea tu. Na ndiyo maana mtume akamuoa Bibi Zainab binti Jahsh aliyekuwa mke wa Zaid ibn Haritha. Mwenyezi Mungu ameileta hukumu ile likaila yakuna lilmu'min 'ala almu'minina harajun, ili isiwe kwa waumini kuna uzito wote, fi azwaji adiyaihim, katika kuwaoa wake wa watoto wao kulea, idha qadaw minhunna wafara, pindi wakimaliza hawa umezao haja yao kwa wanawake hao, basi baba mtu mlezi pale anaweza kabisa kuchukua nafasi ya kumuoa mtoto yule, kumuondoshea simanzi, kumuondoshea majonzi, pengine kaacho kijinga jinga, basi anaweza kumuoa. Sasa Zaidi alikuwa na mtoto akiitwa Usama, anakuwa mjukuu wake mtume, na akimpenda mjukuu wake huyo kama alivyokuwa akimpenda huyo baba yake. Kala amesema Usama, arsalat, alipeleka ujumbe bibi mmoja
ila rasulillahi, kupeleka ujumbe huo kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Nani kapeleka ujumbe? Ahadu banatihi, mmoja katika watoto wake wa kike mtume kapeleka ujumbe kwa baba yake. Anna sabiyan laha, ya kwamba mwanawe wa kiume, imma itakuwa mtoto huyo ibnan au ibnatan, mtoto wa kiume au mtoto wa kike, yoyote awaye, lakini kapeleka salamu kwa baba yake, na baba mtu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine imekuja, mtoto wenyewe alikuwa ni Umaima binti Zainab, mtoto wa kike Umaima binti Zainab, lakini au kwa jina lingine Umama. Umaima huyu au Umama, yeye si atakuwa, kwa sababu aliishi huyu Umama mpaka alipofariki mumewe na akaja akaolewa mtoto huyu na sahaba mkubwa sana wa mtume Saidina Ali bin Abi Talib. Baada ya kufa Bibi Fatima, akamuoa huyo Maima. Kwa hivyo huyo atakuwa si moja kwa moja, bali huyo atakuwa ni mtoto mwingine kabisa wa Zainab. Kwa hivyo inathibiti kwamba alikuwa mtoto wake wa kiume. Kapeleka ujumbe mtoto wa mtume katika watoto wake wa kike ya kwamba kuna mtoto wake wa kiume yuko katika hali mbaya, anakata roho, anamtaka mtume Mwenyezi Mungu aje pale amshuhudie. Qala, anasema mwenye kusimulia hadithi, fa arsala ilaiha, na yeye mtoto baba na mtume akapeleka ujumbe kwa mwanawe, yaqrauha salama, kwanza katika ujumbe huyo mwambieni mwanangu namtolea salamu. Wayaqul, namwambieni kwamba baba yako anasema, inna lillahi ma akhadha. Haya sasa ndo maneno ya taanzia ambayo mtume kayatumia. Ikiwa ameshafariki au hata kabla hajafariki, lakini anaonekana kwamba yuko katika sakaratul mauti, unaweza kutumia maneno kama haya. Mtume kapeleka ujumbe kwa binti yake, anasema mwambieni, inna lillahi ma akhadha, hakika ni milki yake Mwenyezi Mungu kile ambacho amekichukua, walillahi ma a'ta, na ni chake Mwenyezi Mungu kile ambacho amekitoa. Alipotoa kumpa mja wake, alimpa chake mwenyewe, na akichukua achukua chake Mwenyezi Mungu. Wa kullu shay'in, na kila kitu indahu, kwake yeye Mwenyezi Mungu, kimekuwa ila ajali musamma, kimewekewa muda maalum uliotajwa. Kwa hivyo mwambieni mwanangu, faltasbir, asubiri, waltahtasib, na ataraji malipo kwa Mwenyezi Mungu. Haya ndiyo maneno taazia mafupi yenye maana nzuri kabisa, mandogo kwa hifadhi, ambayo mtume katumia. Unajaribu na wewe vile vile kuyahifadhi maneno haya mawili matatu, akifikwa ndugu yako Muislamu na msiba, unamwambia inna lillahi ma akhadha. Mbona umekuwa mnyonge sana? Mbona sikitika sana? Hakika ni chake Mwenyezi Mungu alichokichukua. Unamrejeshea imani pale kwamba hukuonewa, hukudhulumiwa, kwa ni chako, ni cha Mwenyezi Mungu kile kitu, ni kwa zima tu. Walillahi ma a'ta, na ni chake vile vile alichokitoa, alipokupa alikupa chake, amekuwa zima na sasa amechukua mwenyewe kachukua chake. Haingiliwi Mwenyezi Mungu anapotaka kuchukua chake wakati wa watu chake mwenyewe. Akikichukua kiko tumboni au akikichukua kichanga ndo kwanza kizaliwa, anachukua chake, kaamua na kipenda mwenye kachukua chake. Kama atakiachia mpaka kianze kuchuma madhambi na kupata thawabu, la kama ataamua akichukue kabla ya kufikia kuchuma madhambi na thawabu, Mwenyezi Mungu mwenyewe akichukua anachukua chake, na alipotoa katoa chake vile vile. Usianze kubabaika na kuanza kuwafikiria watu ukawapachika sifa ya ubaya, na ukamsahau Mwenyezi Mungu mwenye sifa ya kuua, mwenye sifa ya kuhuisha na kufisha, ukamuondosha katika moyo wako ukaweka vitu vingine kabisa, itakuharibia imani yako. Basi unampa mtu taanzia kwa maneno haya, kisha namwambia usubiri na utake malipo kwa Mwenyezi Mungu. Hayo ndiyo maneno mafupi kabisa ambayo mtume akitumia. Lakini katika kisa hichi, yule mtoto wa mtume arsalat, akapeleka tena ujumbe kwa mara ya pili, mwambie ni baba, safari hii
tukusimu anaapa mwanawe alayhi kumwambia baba yake kwamba la yaatiyannaha, naapa kwamba baba yangu hayajui aliyopo, lazima aje, lazima siwezi, nishazidiwa, siwezi kufiwa huku nimekipakata kitoto kitotokoro na kitizama kinavyokufa, na muda umekuwa mrefu tongi tangu anapapatika muda mrefu, sasa mtoto hajiwezi pumzi juu juu, mwambieni ninamwapia lazima aje. Basi pale anasema mwenye kusimulia hadithi hii Usama, faqama, akanyanyuka mjumbe wa Mwenyezi Mungu, sasa maana kaliwa yamini na mwanawe, wa kunna, na sisi vile vile tukaunyanyuka hapo, farufi'a sabiyyu, tulipofika kwa mtoto wa mtume akanyanyuliwa yule mtoto, ila hijri, kupelekwa mpaka kwenye paja, au fi hijri, ndani ya paja Rasulillah, na mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwamba mtoto mpaka wewe huyu mwanao taabani hajiwezi, mwanamke mno pale alipo. Mtoto yule kaletwa mbele ya mtume kupakatwa, wa nafsuhu taqaqa, na nafsi yake ndiyo inamaliza pumzi za mwisho, kaannaha fi shinnatin, utadhania mtoto yumo ndani ya kitu kilichokuwa hakimfanyie kupata hewa ya oksijeni, yuko haraka hali kama hiyo, ndo anamaliza anakufa. Wa fil qaumi, na katika watu waliokuwepo pale siku ile, alikuwepo Sa'd ibn Ubada, wa Mu'adh ibn Jabal, wa Ubay ibn Ka'b, ahsibu wa Zaid, na nandania Zaid vile vile ibn Thabit alikuwepo, wa rijalun, na watu wengine mbalimbali ambao Usama anasema sikuwahifadhi majina yao. Basi mtume alipomwangalia mtoto ambaye anakata roho, fafadat aina rasulul aina rasulillah sallallahu alayhi wasallam, yakabubujika machozi macho ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu alipoonekana anatoka machozi. Faqala lahu Sa'dun, Sa'd ibn Ubada akamwambia, ma hadha ya rasulullah, ndo kitu gani hichi unakifanya e mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Waqad nahaita anil bukai, wakati wewe mwenyewe umekataza watu wasilie. Qala, mtume akamjibu akamwambia, nimekataza watu wasilie kwe, lakini kilio chenyewe cha kuomboleza, kilio cha kunyanyua sauti ama machozi kutoka, innama hadhihi rahmatun, hii ni rehma, yadauha Allahu, anaiweka Mwenyezi Mungu rehma hii, fi kulubi man yasha, katika nyoyo za wale awatakao, min ibadihi, katika waja wake, wa innama yarhamu Allahu, kwa hakika Mwenyezi Mungu anawarehemu, min ibadihi ruhamau, katika waja wake ambao ni warehemevu kuonea huruma wenzi wao. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari wa Muslim na wengineo. Lengo la hadithi ilikuwa tupate taazia ya mtume, vipi akimuazi mtu mtume. Tumepata maneno yake, inna lillahi ma akhadha wa lillahi ma a'ta wa kullu shay'in indahu ila ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Unamwambia mtu na kama hiyo. Athani, hadithi ya pili katika kitabu hichi hichi Ahkamul Janaiz ukurasa 164, hadithi ya pili naipokea, an Buraira ibn al-Hasib qala, kutokana na Buraira ibn al-Hasib amesema. Tunaileta habari hii kwa hadithi mbili tatu, ili Muislamu asiwe mgeni sana na dini yake, akijua nini ambacho chatakiwa kufanywa na yeye katika hali ambayo miongoni mwa hali mbalimbali, akisimama kuswali ajue anasema nini, haraba anataka nini, akienda kumuazi mtu ajue anamwambia nini, asibaki ni mgeni sana katika dini, ajue atakumuazi mtu, ajue namna gani atamuazi ndugu ya Muislamu. Kwa hivyo hadithi ya pili tunaipokea, an Buraida ibn al-Hasibi qala, amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yataahadu al-Ansar, akijizoesha kuwa nao sana Ansari, ubavu kwa ubavu, kila mara Ansari akijiona Muhammadi mjumbe wa Mwenyezi Mungu ni mwenzi wao, rafiki yao kabisa, kila wakati akiwa nao, wayauduhum, na wakiuma na wakagua, lazima aende mtume wa Mwenyezi Mungu, akiwaheshimu sana kwa sababu ya kazi aliyomfanyia kubwa kwao, wakafukuzwa wao, wakamhami, wakamsaidia, wakawa na imani kubwa mno. Wayasalu anhum, na kila kimwona hamuoni Ansari pale hayupo, basi anaulizia hali yao. Fabalaghahu, ikamfikia habari mara moja, ani mraatin, kwamba kuna mwanamke mmoja min al-Ansari, katika Ansari,
مات ابنها alifariki mwanawe bibi huyo walaysa laha ghayruhu nahana mtoto mwingine sokuwa huyo wa annaha na kwamba mwanamke huyo jaza hata alayhi akawa ni mwenye kufadhaika alifapatika sana kwa mwanawe huyo jaza an shadidan kwa papatiko lilikuwa kubwa mno bwana mtume upesi upesi aliposikia habari hii kwa mwanamke wa kiansari faataha akamwendea an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ma'ahu ashabuhu na pamoja na yeye aliongozana na masahaba wake falamma balagha baba al-mar'a alipofika bwana mtume katika mlango wa bibi yule qila lil-mar'a pakasema kwamba mwanamke huyo eha inna nabiy Allah yuridu an yadkhula kuna mtume Mwenyezi Mungu nje hapo anapiga hodi anataka aingie ndani je wemruhusu apite ndani Mtume Mwenyezi Mungu hakuwa akiingia katika nyumba ya Muislamu kwa sababu ya cheo chake yeye ni mtume ajichome ndani tu. Alikuwa kiawili Qur'ani kuifuata kwamba la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'dhisu wa tusallimu ala ahliha. Hamna haki hata mkiwa nani kuingia nyumbani katika majumba ya watu ambayo si yenu mpaka kwanza mbishe hodi. Na vile vile muwasalimie watu wake sio kuingia tu vyovyote vile kwa kuna adabu na heshima fa in qila lakum urji'u na kama mtaambiwa rejeeni kwanza njooni halafu farji'u rejeeni fa in lam tajidu fiha ahadan na kama hamkumkuta mtu yote mmepiga hodi amuitikii fala tadkhuluha msiingie tu hatta yu'dhana lakum mpaka mruhusiwe na kama mtaambiwa rejeeni basi rejeeni vile vile bwana mtume kaka nje anapigiwa hodi na watu anaambiwa mwanamke ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu yuko nje atakuingia je umemruhusu tena anakuja yu'aziha kuja kumuadhi huyo mfiwa alipata ruhusa bwana mtume fadafala rasulullah akaingia nje Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam fakala kufika ndani akamwambia aliyefiwa amma innahu balaghani ama kwa hakika imenifikia mimi annaki ya kwamba wewe bibi jazaati ala ibniki umefadhaika sana juu ya kifo cha mwanao faamaraha pale pale bwana mtume akamwambisha mwanamke huyu bitakwa wallahi amche Mwenyezi Mungu wa bisabri na awe ni mwenye subira faqalat yule mwanamke akajibu akamwambia ya rasulullah mjumbe wa Mwenyezi Mungu ma li la ajzau kwa namna gani mimi nisihuzunike nisifadhaike lazima nibabaike kwa sababu wa inni imra'atun raqubun mimi ni mwanamke ambaye sasa ni mgumba nishakuwa tasa mimi baada ya mwanangu huyo mmoja tu pekee yake nilompata la alidu sizai tena palipo vipi nisiwe na mfadhaiko kama huo lazima niwe nao walam yakun li ghayruhu na sinai mwingine tena asiyekuwa huyo faqala rasulullah mtume akamliwaza kwa maneno haya akamwambia arraqubu mwanamke anaoitwa raqubu alladhi yabqa waladuha ni yule ambaye anabakia mwanawe na mwanao hajaondoka mwanao kabaki pahala maalum mliwazi mtu akifia kwa maneno kama hayo kama kaondokewa na mwanawe mwambie rakubu basi nitakwambia rakubu alladhi yabqa waladuha mwanamke rakubu ni yule ambaye amebaki mwanawe hakufa mwanawe fofofo thumma qala kisha mtume akasema sikiliza mwanamke wewe ma min imriin hakuna mtu yoyote mwanamme au imra'a au mwanamke muslima aliye muislamu yamutu laha thalathatu aulad ambao